Sato monende pa na golo lo mo ligin jodi denki roshi resi dai ti fika jina no mesha ko ligile si gare na paka shi pagino sirwa le jamhuri de te ngolo nge ngole ka ketan kara kiana yu ngolo nge jumapili na dura de gira ya yengi yang ai tu kuen kobi sini dan kara kina na jo sheri ya wolo shole kenya jili mo lo mo ligin jodi denki roshi in cherem balon yor bungge ile na roke mo ikwa pe yoro riana mo itale lo reken ta jo kena riki no ne buya ishor barno lo sholor masa ena fasini war kasin e jo wore pe ite runye gi a ishona fasini ya bori na nchana isho me le buma yatu si yo ka tu mel dunga na kwa na rikino de serkali ya tuongi shu elimu ajo jere ele lek na aji ili apol tunga na kwa ishore na fasini na ijo na county commissioners omele apu meatani nche il minister ni waidimi ya anotoro lo shuwa ina balaki yoke lo aserani lo lo mwale sida itv yelo tiana Milton Ole Salaun Wore olosho loro maasai no olosho kenakino esyo nortunganak omanye losho le Kenya na kenare nitharasakini erishata tongo bisini nabasha oro ngosil erikore olosho le Kenya olomwenye loibalie urbunke ile moikwapegi ya kaunti ya Narok yolo tena motelo le kenta erotate murua onkareta Jambia maasai imekosa uongosi kwa muda mrefu na sasa tunaanza kupata na tunataka hawa vijana kama inawezekana wapewe promotion haraka iwezekanavyo ndio tupate zile manafasi ambazo hatuna. Sababu hatuna county commissioners, hatuna regional commissioners na hawa vijana ndio tunataka wapande ndio tupate PSS kesho. Sababu tunajua serikali ya baba ikija hapa ndio tutatoa viongozi ambao wataendesha nchi hii. Ningetaka kuhakikishia Wakenya hawa vijana wetu Masai, watu wa Masai ni watu wa haki, watu wa aminifu, ambayo hataki kitu inaitwa corruption. Kwa hivyo hawa watu ndio wanaweza kuongoza nchi. Worede nchoto enkare na emaka olope nyolorika. Lerubata na irashiki enkare tatuelo shole Kenya kunda yoleko lenchere. Egeti ereteni na bigeki enkare na boyara mati olosho emurua onchora tina lubatenkob. Na ninataka kutangaza kwamba hata eneo hili limekuwa na janga hilo la kukosa maji. Nataka kutangaza kama chairman ya idara ya kusimamia maji nchini Kenya kwamba vile mumeomba na kwa niaba ya mbunge wetu nitatoa boa holapa katika hii shule inaitwa namna gani katika secondary hiyo Njora, tutatoa hiyo. Mimi nataka kuomba kutolea maji ambayo shule itatumia pamoja na community. Edereba city but na yewe unotoro cake tatua ormanyara. Pia nataka kuambia mupande miti ndio Mungu aweze kutupatia nini? Aweze kutubariki na mvua. Jambo lingine kama mnataka maji. Naona siku hizi tumeangangana sana tunajenga nyumba ya mabati. Kuna kitu inaitwa harvesting of rain water. Tafadhali tujaribu kununua matangi zetu, tuweke gutters kwa nyumba zetu ili tuweze kuokota maji hiyo. Tuweka katika matangi ili wakati wa ukame tuweze kutumia maji hiyo. Aya kikolo munte sidai TV tumuruo nkareta mwe kwa biya kaunti ya Narok. Aji Milton Ole Salaun. Tabuliko mon oishori te ngiroshi ne limulo mon injere ibalu nyolote lora is William Ruto dan te terisheta ya re ya jonchere wore akepelo ni nyatu merikore olore kalera is rulosho le Kenya lori longal suniere wo tikita mare ne mero longani to gyala ri nyogene ti mema o era na jeto kole kaya bike na kala ri nyoltu ngana goira yoya ba rina ti mama o ibalu nye olote lora is rota kulo mon ti wejo sa simo to loro pili ward e jonchere wore na naba ne kende na rasa kiti ni nyeri kora olote lora is rulosho le Kenya ne keti ya basi nyesiana o olungana ngana goira yoltu ngana ti mema o ne jore mba ni kito ya bonu azna ni kipo mwe karna timi kido la jome kure lorunga ni uri nyo kino ainya lor manyara ibalu nyo lori lora isa jo njere ure le logra jo neme ogre no si siasa inti mema wona ke yune bonu ya iwa nyina nasi iti meta ure inti mema wone mento kina ito kini ae no si siasa tipis your excellency kazi yao wanalima carrots viazi na kuna wale wanafanya na brokership inawaumiza kwa sababu wanalima carrots inakuja inachukuliwa hapa na watu wengine wanaosha wanapeleka kuuza kwa bei maradufu na ile bei hawa wanapewa kwa mashamba ni bei ya chini kabisa. You cannot unite the nation, its people and its diversity by starting to divide the people of Kenya and balkanize our nation into ethnic, regional, political parties.
wataongea mambo ya umoja ya Wakenya, lakini wanapanga Wakenya waingie kwa vyama ya ukabila na kupiganisha Wakenya kwa misingi ya kabila zao. Na nataka niwaombe hapa, musikubali kiongozi yeyote atupiganishe watu wa kabila hii dhidi ya ile ingine. Watu wametolewa mimi nikiwa Deputy President ya Republic of Kenya. Unanielewa? Na nimesema sisi sasa ile kazi imebaki. Sio kurudisha mtu kwa msitu, hapana. Hakuna mtu atarudi msitu tena. Kazi ile imebaki ni tuweke fence. Tuzungushe fence mau mzima ili hakuna siku tena mtu atanyemelea msitu. Tuweke fence ndio hii fitina ya mambo ya kuharibu misitu tumalize. Hiyo ndio kazi tutaweka pesa ya serikali. Yenye mnanielewa? So wale watu wametumia propaganda ya Mau miaka hii yote kuendesha siasa yao, sasa tafadhalini tafuteni kazi nyingine. Pangeni sasa story nyingine. Story ya Mau imeisha. Kila mtu ametolewa, ile kazi inabaki ni kuweka tu fence. Tenegla ngabwo kulekoshone limbulo moninjere balunyene nyolosho leruanda jo yewete ruwara na hamai ngwal tukutuki wo sishore ya elata ne bwo ngoro tukutuki de maraki asiro sitima barare na nagra ya jope bo yarbi mba war manyara wo grasel so poke ngaro ayar ruwate doko ya na do liga je shomo ge to berimba war manyara wo grai nyala endoke yolori na keten kutukola shumbe na climate change balunyene akil dera fanili lo shom ajore mba na ishone nche me shomo ai beleke nyana sia ye na mba elaro na ile pati ne bona ke kwamba anajirebe yebu ya irado yo ngijapeni na isulaki mpurwishi na yebu ailep aji ngwar manyara lelo show. Neweje kitabaike lomonto onkoro kita no long lesa tomonetiba. Kitu mwaldebile le metabaike yetu ya gaitu juru na hapo ndadogo ya tuyetu wankishu tolosho le Kenya renebo seo seo narolonga tejo na numeshak olikilesi.